basi nenda kauze mali yako ukawape wale masikini, ndipo saurudi unifuate ukaurithi uzima bure. Basi nenda kauze mali yako ukawape wale masikini, ndipo saurudi unifuate ukaurithi uzima bure. Kisa chake yule kijana tajiri akamwendea mwokozi, kamuuliza nifanye nini rabi nipate uzima wa milele. Yesu kamwambia nenda kijana kauze mali yako uwape maskini. Yesu kamwambia nenda kijana kauze mali yako uwape maskini. Kisa chake yule kijana tajiri akamwendea mwokozi, kamuuliza nifanye nini rabi nipate uzima wa milele. Yesu kamwambia nenda kijana kauze mali yako uwape maskini. Yesu kamwambia nenda kijana kauze mali yako uwape maskini. Basi nenda kauze mali yako ukawape wale masikini, ndipo saurudi unifuate ukaurithi uzima bure. Basi nenda kauze mali yako ukawape wale masikini, ndipo saurudi unifuate ukaurithi uzima bure. Matajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu, yalinganishwa na ngamia kuingia tunduni mwa sindano. Walivyodhani wanafunzi wa Yesu, hakika Mwokozi aliwashangaza. Walivyodhani wanafunzi wa Yesu, hakika Mwokozi aliwashangaza. Ni vigumu matajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu, yalinganishwa na ngamia kuingia tunduni mwa sindano. Walivyodhani wanafunzi wa Yesu, hakika Mwokozi aliwashangaza. Walivyodhani wanafunzi wa Yesu, hakika Mwokozi aliwashangaza. Basi nenda kauze mali yako ukawape wale masikini, ndipo saurudi unifuate ukaurithi uzima bure. Basi nenda kauze mali yako ukawape wale masikini, ndipo saurudi unifuate ukaurithi uzima bure. Basi nenda kauze mali yako ukawape wale masikini, ndipo saurudi unifuate ukaurithi uzima bure. Basi nenda kauze mali yako ukawape wale masikini, ndipo saurudi unifuate ukaurithi uzima bure.